pirika, nenda rudi, nenda rudi, tunapata ishara ya kwamba umuhimu wa adhiya katika maisha ya Muislamu. Watu kuanguka kwenye majabali, watu kuporomokiwa na majahazi wakazama, hakuna kitu kingine, jambo moja tu, addu'a. Dua wa Islam, adhiya muhimu sana. Allahumma kfinihim bima shi'ta, tazama miujiza inofanya. Akarudi kwa mfalme, mfalme akamwambia, imekuwaje? Akamwambia, naam, Mwenyezi Mungu amenitosheleza na wao. Faqala lilmalik, akasema kumwambia mfalme, innaka lasta biqatili, wewe huwezi kuniua, hatta taf'ala ma amuruka bihi, mpaka ufanye lile ambalo mimi nitakuelekeza. Qala, mfalme akasema, ma huwa, lipi hilo? Ataka yeye kijana afe, lakini tizama kijana huyo alivyojengwa kitauhidi, malengo yake ni watu waache ibada ya mtu, wamwabudu Mungu wa watu. Watu walikuwa wamebobea katika kumwabudu huyo mfalme, wakijua kwamba yeye ni Mungu. Sasa kijana anachukua hizi anapitia ili kufika kwenye malengo yake. Qala, mfalme alipomwambia he nifanyeje, mfalme mtoto akamwambia kijana, akamwambia mfalme, tajma an-nas fi sa'idin wahid, kusanya watu kwenye uwanja mmoja, wataslubni ala jid'in, kisha unisulubishe kwenye kiguzo, thumma khudh sahman min kinanati, tena sharti hilo, uchukue mshale kwenye sehemu yangu ninaoweka mishale yangu. Kinana ni ile lile fuku ambalo mtu yuweka ile mishale. Thumma dha'i sahma fi kabidil qausi, kisha weka mshale kwenye uta. Thumma kul, kisha sema, bismillahi rabbil ghulam. Thumma rmini, kisha ndo nipige. Fa innaka idha fa'alta dhalika, ukifanya hivyo, qataltani, ndo utaniua. Ama bila hiyo aliyokuelekeza mimi, ndugu yangu ajisumbua. Dua ni hiyo hiyo, Allahumma kfinihim bimashita, tu hapo. Mafhumu wa Islam. Fajama anas, kwa kuwa yuwataka watu, yuwataka kijana afe, akasahau, akapotea mahesabu kijana yule malengo yake. Jamaa anas fi sa'idin wahid, akakusanya watu katika uwanja, wasalabahu ala jid'in, kisha akamfunga kwenye kiguzo. Thumma akhadha sahman min kinanatihi, kama alivyosema, kisha aliporusha akasema, bismillahi rabbil ghulam, thumma ramahu, kwa jina la Mwenyezi Mungu mola wa kijana, kisha akarusha. Fawaqa as-sahmu, mshale ukamwingia yule kijana. Kijana hapo hapo famata, akafa. Faqala an-nasu, watu wakasema, amanna bi rabbil ghulam. Fiqhul hadithi, malengo ya kijana yakatimia hapo. Hii tunapewa mafunzo na hadithi hii Waislamu, ya kwamba Muislamu anafanya mambo kupitia kwa malengo, si maneno mengi tu. Malengo yako ya wewe kufanya hivi, malengo yako atakufika wapi? Malengo ni mema na barabara ulizoshika ni za sawa, Mwenyezi Mungu anafikisha katika malengo. Malengo ni maovu, hufiki kwenye sehemu unayotaka. Ama malengo ni mema, barabara si za sawa, vile vile pia hutofika. Watu wakasema, amanna bi rabbil ghulam, tumemwamini mola wa huyu kijana. Hapa pana masala ambayo yaliibuka hapa, ni masala ya mtu kujirepua. Msikimbie msikijini, sio watu wakatoka. Ni katika kuilimishana. Kulikuja kile kipindi, kama mwakikumbuka, kipindi cha uzuka, kipindi cha jihadi, ikawa fujo, hakusemeki kitu, watu wataka dola ya Kiislamu. Dola ya Kiislamu ni watu wakanyaga na kutetema, dola ya Kiislamu. Watu wataka dola ya Kiislamu, mashehe wote wakawa ni wanafiki. Maimamu wote ikawa hawafai kwa sababu wanapinga kadha wa kadha. Na wale waliokuwa na harakati hizi, Mwenyezi Mungu awasamehe na tusamehe sote. Na kila mtu ana makosa yake. Alkamalu liman? Alkamalu lillah. Kwenye hadithi hii watu wakastadili kwamba inafaa mtu kujirepua kama alivyofanya kijana. Mwasemaje hapa? Naam, wanafunzi wenzangu, nataka kusikia rai zenu.
huyu kijana alijiua, ndivyo si alielekeza kufanya vipi na vipi ili afe. Watu waliokuwa na misimamo hii wakasema kupitia kwa hadithi hii inafaa mtu kujirepua. Nini mwasemaje, muunga mkono ama mnapinga? Na ukisema wapinga utatoa dalili, ukisema waunga mkono utatoa dalili pia, ukinyamaza ndio ufambui kitu. Tayib, wanazuoni wamezungumza hadithi hii na wakawarudi wale wanaostadili kwamba inafaa mtu kujirepua. Hii ni tofauti na mtu kujirepua. Mtu kujirepua fadha ghairu jaiz, haifai mtu kujirepua. Ukitoa dalili hii ya huyu kijana, siku zote tunaambiwa lazima dalili au zile illa ziwe zinaafikiana ndio utoe dalili. Hapa ni tofauti na mwenye kujirepua. Kwanza, kijana hakujua yeye aliuliwa na mfalme, ili la kwanza tofauti aje hapo. Tofauti ya kwanza, kijana hakujiua mwenyewe, aliuliwa na nani? Na mfalme. Yeye alitoa barabara za kuuawa peke yake. Jambo la pili, kijana alituonyesha malengo ya yeye kufanya hivyo watu waliposema amanna bi rabbil ghula. Sasa lazima leo utulete orodha ya faida ambazo zitakuja kwa wewe kujilipua. Ukituambia mimi nikijilipua faida yake ni 1, 2, 3, 4, au tupe faida moja tu.